Utukufu kwa Mungu. Biblia lobi. Biblia inasema sekim oyo nazobanga. Yale ambayo mimi niko naogopa yango iko mila kangai. Ndio ambayo inanifikia. Ce que je redoute, c'est ce qui m'atteint. Yale ambayo mimi naogopa ndio inanifikia. Tumbolo maboko mibale likolo. Ino mikono miwili juu. Kenda kuremercie nzambe pour na journée alelo. Wende kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Biblia lobi. Biblia inasema ce que je crains c'est ce qui m'arrive. Yala mbomi naogopa ndio inanifikia. Eloko nyoso zo bangi sayo na tongo alelo. Yale yote ambayo iko na kuogopesha asubuhi ya leo. Zambe na lola apesa yo victoire likolo loko wa Mungu wa mbingu akupe ushindi juu ya hiyo kitu. Est-ce que tu peux maboko s'il vous plaît place. Je unaweza kuinua mikono miwili juu. Naibi tena zulu bana nani? Sijui niko na nena na nani. Ce que je crains c'est ce qui m'arrive. Yala mbona ogopa ndo inanifikia. Ce que je redoute c'est ce qui m'atteint. Yala mbona mimi najutia ndo inanipata. Et depuis que j'ai compris elokoyo na siku ambapo nilielewa hii kitu na bando développer bobangia makamu msusu nikaanza kushinda kuogopa ingine cela veut dire na bandi yani kobanga naanza kuogopa kutombwa kuinuliwa parce que elokoyo banga ka efinera ka kokomela yo kwa sababu yenyewe unaogopaka inafikia hata tu kukufikia inaishi yako kufikia. Yala mbona ugopa itaishia tu kukufikia. Na nikaogopa kuinuliwa. Je finirai à être élevé. Yani ndamalizia kuinuliwa. Cela veut dire la peur que je commence à développer. Yani woga ambao mimi naanza kukua nayo. C'est la peur ya kupercer. Ni woga ya kupenya. Esoki na bangi kutombwa ma. Na nikaogopa kuinuliwa. Na kufiniri kutombwa ma. Naishia tu mkuinuliwa. Me kubanga pere ya banduki. Lakini kuogopa wachawi. Ya maladi. Ya magonjwa. Eza pere moko ifo kuabanire yango. Hiyo ni woga ambayo inapasha kuimaliza. Banda kubanga kutonga imeble. Anza kuogopa kujenga nyumba kubwa. Etango bangi kutonga imeble. Na wakati unaogopa kujenga nyumba kubwa. Eloko ane kufinire kwa tendre. Hiyo kitu itakufikia tu. Banda kubanga libala. Anza kuogopa ndoa. Eske na kukuka libala frema. Eske mie ndawezaka ndoa kweli. Etango na zobanga libala. Na wakati niko naogopa ndoa. Ce que je crains. Yala mbona naogopa. C'est ce qui m'arrive. Meta nifikia. Etango na bandiko banga kuzala milionaire. Na wakati niko naogopa kuwa miliona. Se million ekolanda kai. Hiyo miliona itanifata. Change frequence na yo ya bobangi. Badilisha woga wako. Banda kubanga kuzala stable. Kuwa na woga kuwa umestawi. Etango zobanga kuzala stable. Na wakati unaogopa kuwa umestawi. Et finira ti attire la stabilité. Utakokota kustawi. Eske na solo bana mtu mmoja wao. Yeah, niko nazungumza na mtu mmoja. Tombola maboko mibale likolo. Ino mikono miwili juu. Papa na zobanga, eske na kusini sa class. Uko naogopa nasema baba niko na eske namaliza kama masomo. Ce que je crains c'est ce qui m'arrive. Yala mbona naogopa ndio nanifikia. Papa na zobanga. Baba niko naogopa. Eske na kusini sa leo. Je, namaliza hii mwaka. Ndengo zobanga uko sili sa te. Gizo uko naogopa kwamba hautaimaliza. Uko finiri kusili sa ngo. Utaishia kuimaliza. Na zobanga kusili sa ne. Niko na uoga kumaliza mwaka. Na kusili sa ngo. Nitaimaliza. Seke je crains, c'est ce qui m'arrive. Yala mbona naogopa ndo nanifikia. Si je crains le mariage, mariage kufinir. Kama mimi naogopa ndoa, ndoa itanijia. Est-ce qu'on comprend quelque chose? Je, unaelewa kitu. Ce que je crains. Yala mbona naogopa. C'est ce qui m'arrive. Ndo nanifikia. Ce que je redoute. Yala mbona jutia. Yangu de kombe la kangai. Ndo nanifikiaka.
eloko banga ke fineraka kokomela yo yala mbona ogopaka ndo na shiaka kukufikia banga ko sala millionnaire ogopa kuwa miliona ti finera etre millionnaire utaishiaka kuwa miliona. Cela veut dire changer kaka fréquence na yo ya ko développer peur. Yani badilisha hali yako ya kuinua woga. Kubanga bandoki te maladie te. Usiogope wachawi magonjwa. Mebanga banga kotonga na so banga est-ce que na kokoka kotonga immeuble. Lakini ogopa unasema est-ce que na uzaka jenga nyumba kubwa. Ya 15 niveau na mboko huyo. Ya etage 15 mwaibu. Na chepe na ascenseur. Na mina tia na ascenseur. Etango so banga ngo. Na wakati kuna yogopa. Okufinire kotonga ngo. Utaishiaka kuijenga. Amen. Inua sasa mikono miwili juu. Na kioko benga na peur. Naenda kufukuza uoga. Nyonso ya kutetriri kondi imani yo. Yote ya kuharibu imani yako. Tombola maboko mibale likolo nzamba pambola yo. Inua mikono miwili juu, Mungu akubariki. Na kombo na Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Dimanche lelo, Jumapili ya leo, ulubaki nanga okusala likambo uyo nanu na sambela te. Ulisema kwamba utatenda kitu ambacho si aombeaka. Ezana makambo uyo bana no bazaki komikuta lokola baza incapable ya kusala. Kuna mambo ambao wanawako walikuwa najikuta kwamba hawezi kuifanya. Baki kusala ngo par ta grace. Wanaenda kuifanya kwa neema yako. Elo kwa mineno zako bango kusala yangote. Kitu vitu vikubwa ambao ulikuwa unaogopa kwamba hauwezi vifanya. Ekokomela bana na yote. Haezi fikia watoto wako. Ekokomela libala na yote. Haezi fikia ndoa yako. Elo kwa nokoko vivre yango par la grâce. Hiyo kitu nenda kuishi kwa neema. Esokontimi. Na kama unaamini. Afato banda shekina ya tongo alelo. Mbele tuanze utukufu ya leo. Na konekte yango na destine na yo. Na yambatanisha na destiny yako. Ke parole kubima na tongo alelo. Kwa mama neno meta toka subuhi ya leo. Eye kwa rose. Inakuja ku ra rose. Elanga. Shamba. Ya fina yo. Ya maisha yako. Na kompo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. So kontimi peta la Yesu maboko makasi. Kama unaamini wenda kushangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Etango so pete la Yesu maboko makasi. Na wakati kuna shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. J'ai la foi. Na imani. Dimanche alelo. Jumapili ya leo. Eza dimanche ya mwasi moko na mubali moko. Ni jumapili ya mume mmoja na mwanamke mmoja. Eza dimanche ya couple moko. Ni jumapili ya jonzi moja. Eso kezanga nde yo. Na kama mie njo weye. Beda lobi amene ya nzoto mnene. Ningesema amina ya mwili mkubwa. Oza ya kotele matolingi tokota toyo ka parole de Dieu. Uko tunasimama tunatasikia neno la Mungu. Eske toko tanga parole de Dieu. Tunaweza soma neno la Mungu. Oh papa zana kama no. Tutanga paru, totelema tutanga paru. Tusimame, tusome neno la Mungu. S'il vous plaît, tutanga parole de Dieu. Tafadhali tusimame, tusome neno la Mungu. Lendi tuzana Sainte-Sainte. Kesho siku ya kwanza tuko na meza ya Bwana. Kuzanga Sainte-Sainte. Usikose meza ya Bwana ya kesho. Tuzo banda 100 jours le 50e. Itakuwa le 22. Le 22. Yes. Na 100 jours wana. Mwayo siku 100. Iglise batu bako kwa kulala hawa. Kanisa watu watakuwa na lala hapa. Kushinda hawa. Na kushinda hapa. Soko oko linga ule kisa 100 jours na iglise. Kama utapenda upitisha hii siku 100 hapa kanisani. Ya koko misa. Kuja. Kuna yona administration. Kuja ujiandikishe kwenye katiba. Toye baba nani bazola na iglise. Tukwe najua wanani ndo wako na lala kanisani. Ya mibale. Chapili. Soko zome la kisi. Kama uko na kunya dawa. Uza malade. Uko mgonjwa. Kutika kumela kisi te. Usiache kukunya dawa. Continue kumela kisi. Endelea kukunya dawa. Yaka na priere na poko. Kuja kumaombi ya magharibi. Bamsusu bako jene pona yobo baza mbon sante. Wengine watakufungia wale ambao wako na afya njema. Mesoko za mbon sante. Lakini kama uko na afya njema. Jeno anezaya 6:18. Hiyo mafungo ni kuanzia asubuhi mpaka magharibi. S'il te plaît. Tafadhali. Fungo la Biblia nzambe ya pambo la yo. Fungua Biblia Mungu akubariki. Acte des apôtres. Matendo ya mitume. Chapitre 9. Sura ya kenda. Acte des apôtres chapitre 9. Matendo ya mitume sura ya kenda. Voisin à cause la mopaya avandaki.
Na jirani anaweza kuwa ni mgeni anabaki anaketi. Okwebisaye au tangu tutanga ka parole totelemaka. Unaweza mwambia kwamba hapa wakati tunasoma neno tunasimamaka. Pour honorer la parole de Dieu. Ili tuheshimu neno la Mungu. Actes chapitre 9. Matendo ya mitume sura ya 9 15 verset. Mstari wa 15. Toko kenda 15. Tutaenda 15 jusqu'à 16. Mpaka 16. Actes des apôtres chapitre 9 du 15e verset au 16e nous lisons au nom de Jésus. Amen. Amen. Est-ce que côté le message voisin na yo s'il vous plaît? Je unaweza simamisha jirani yako tafadhali. Pour la gloire de Dieu. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Merci. Asante. Mais le Seigneur lui dit. Lakini Bwana akamwambia. Va. Nenda tu. Car cet homme est un instrument que j'ai choisi. Kwa maana huyu ni chombo kiteule kyangu. Landa bien, aweza conversion ya Paul. Hapa ni kubadilishwa ya Paulo. Conversion. Kuokoka ya Paulo. Oui, wokovu wa Paulo. Wakati ambaye aliokoka. Yes. Aweza conversion ya Paul. Pani wokovu ya Paulo. Tozokende. Tunaenda. Pour porter mon nom devant les nations. Devant les rois et devant les fils d'Israël. Alichukua jina langu mbele ya mataifa, mbele ya wafalme na wana wa Israeli. Landa place onde sika Matei ezali. Fata hapa vizuri ndoko mahubiri hiko. Zonga na 15. Rudi kwenye 15. Awa nzambe azoluba na musali na ye. Hapa Mungu yuko nazungumza na mtumishi wake. Alobi Paul fa, alobi me, le Seigneur lui dit. Anasema fa, car cet homme Paul est un instrument que j'ai choisi. Est un instrument. Bwana akamwambia kwamba mwache aende kwa sababu mtu huyu ni chombo. Zambia solo ba Paulo aza instrument o yemo kwa ponaki. Mungu iko nasema kwamba Paulo ni chombo ambaye yeye peke alichagua. Ezana batu instrument o yonzambe aponi pour que asalela. Kuna watu ambao ni vyombo ambao Mungu alichagua yeye peke ili kwamba wamtumikie. Paulo nzambia zote mwanye nzambia lobi Paulo aza instrument o yonganza mbe na poni. Na, purke na salela. Na kwa Paulo Mungu iko na shuhudia anasema kwamba Paulo ni chombo ambao mimi peke nimechukua ili kwamba nimtumikishe. Ya mibale. Cha pili. Zambia lobili susu. Mungu anasema hivi. Purke ame makombo na ngai. Ili kwamba abebe jina langu. Devant les nations. Mbele ya mataifa. Cela veut dire muto yonga na toni loko l'instrument. Yani muto ambao nimechagua kama chombo. Akome makaka kombo na ngana fami na yete to na mboka na ye. Hata beba tu jina yangu mujamaa yake wala muinchi yake. Azana appel moko international. Lakini ana wito moja ya kimataifa. Cela veut dire musala na pesie. Yani kazi ambayo nimemupa. Eko bimalibanda ya Yerusalema. Itatoka nje ya Yerusalema. Eko bimalibanda ya Israel. Ataenda nje ya Israeli. Eko bimalibanda ya Israel. Itaenda nje ya Israeli. E Bible zoloba, Zambe zoloba. Na Mungu iko nasema. Devant le roi. Mbele ya wafalme. Elingi koloba Paul. Inasema kwamba Paulo. Musala nzambe apesie. Kazi ambayo Mungu amemupa. Il va témoigner Jésus Christ devant le roi. Atashuhudia Yesu Kristo mbele ya wafalme. Or que à l'époque nzambe azobe ma Paul. Kumbe kwa hiyo wakati ambao Mungu iko nabeba Paulo. Ezalaki na temps ya règne ya empire romain. Ilikuwa wakati ambapo Warumi ndo wanatawala. C'est sous entendu la prophétie ya Paul. Inamaanisha kwamba unabii wa Paulo. Nzambe azoloba. Mungu iko nasema. Que Paul. Kwamba Paulo. Akome mevangile na Rome. Atabeba injili mpaka Roma. Devant. Bele empereur ya huyo mkuu mfalme ya Rome ya Roma alobi devant le roi bele wa falme et devant le fils d'Israël na mbele ya wana wa Israeli ezana batu zambea benga kabango kuna watu ambao Mungu anawaitaka basana onction moko local wako na upako tu ya mahali akoba luka Masisi Nyabushongo anaweza enda Masisi Nyabushongo ndosho ake matili anaenda matini ke Masisi anenda Masisi ke Walikale anenda Walikale azo tourner place iko na ruzunguruka tu hapa ezalba tumususu kuna watu wengine zambea bengiye Mungu aliwaita me l'onction zambea tie na kati na lakini upako ambao Mungu alitia ndani yake c'est une onction oyo iko dépasser ba frontière ni upako ambao itavuka mipaka vando yoka parole tete ikao sikia neno la Mungu dépasser ba frontière itavuka mipaka cela veut dire zambea ko utiliser ye puissamment yani Mungu atamtumikia kwa uwezo akobimisa libanda ya Israel na atamtoa nje ya Israeli chaque mtu asalaka na Israel na ye kila mtu ana Israeli yake
Paul, Paulo, son Israël, Israël yake, ezalaki moka na ye, sika zambe abenga ye. Ilikuwa inchi yake mara ambapo Mungu alimuitia. Israël na ye kosa la Congo, kosa la Rwanda, kosa la Uganda, kosa la Tanzania. Israël yako inaweza kuwa Congo, Rwanda, Tanzania, sijui wapi. Mezala batu msusu zambe abenga kabango. Lakini kuna watu ambao Mungu anawaita. Bambe mabonsambe. Wabebe umungu. Devant le roi. Mbele ya wafalme. Na banation. Na mataifa. Et bambe mayango aussi. Na waibebe pia. An Israël. Mumuji wao. Mata. Panda. Et Mata. Je lui montrerai. Et je lui montrerai. Nani tamuonyesha. Tout ce qu'il doit souffrir pour mon nom. Yalivyo mengi yatakayo mpasa kuteswa. Alobi na komoni saye. Nitamuonyesha. Lulenge akonyokoma akosufiri. Namna gani atateswa? Pona kombo nangai. Kwa ajili ya jina langu. Soko tali ebenga meli ya Paul. Ukaona kuitwa ya Paulo. Ezana promise. Kuna ahadi. Ya epakwa mikomema ye au-delà ya mboka na ye. Ya upako mbeta mbeba inchi ya inchi yake. Devant le roi. Mbele ya ufalme. Et na kati ya prophétie. Na ndani ya uye unabi. Ya Paul. Ya Paulo. Eza pena kusufiri. Kuna pia kuteseka. Cela veut dire la souffrance. Yani mateso. Et faire partir. Iko miongoni. Ya lisakoli na ye. Ya matabiri yake. Fongo la Bible. Fungua Biblia. Acte des apôtres chapitre 15, chapitre 28, premier verset jusqu'à 10. Matendo ya mitume makumi mbili na mnane. Une fois hors des dangers, nous reconnûmes que les fils, quelque l'île s'appelait Malte. Les barbares nous témoignèrent une bienveillance peu commune. Ils nous recueillirent tous auprès d'un grand feu qu'ils avaient allumé parce que la pluie tombait et qu'il faisait très froid. Tulipokwisha kuondoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisima ni chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paul ayant ramassé un tas de broussailles. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, une vipère en sortit par l'effet de la chaleur et s'attacha à sa main. Nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamuzonga zonga mkononi. Quand les barbares virent l'animal suspendu à sa main, wenyeji walipoona yule nyoka amelelea mkononi, ils se dirent les uns aux autres, wakaambiana, assurément, hakosi mtu, cet homme était et un meurtrier. Huyu ni muaji. Puisque la justice n'a pas voulu le laisser vivre. Ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachia kuishi. Après qu'il a été sauvé de la mer, Paul secoua l'animal dans le feu et ne ressentit aucun mal. Lakini yeye akamukusia mtoni na akapata madhara, hakupata madhara. Ces gens s'attendaient à les voir enfler et tomber morts subitement. Wao wakadhani ya kuwa atavimba na kuanguka chini kwa kufa ghafla. Mais après avoir longtemps attendu, voyant qu'il ne lui arrivait aucun mal, ils changèrent d'avis et dirent que c'était un dieu. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Il y avait dans les environs des terres appartenant au principal personnage de l'île nommé Publius, qui nous reçut et nous logea dans les trois jours de la manière la plus amicale. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisima jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki. Le père de Publius était alors au lit, malade de la fièvre et de la dysenterie. Ikawa babake Publio alikuwa hawezi, homa na kuhara damu.
Paul s'étant rendu vers lui, pria. Paulo akaingia kwake, akaomba. Lui imposa les mains et il guérit. Akaweka mikono yake juu yake na kumponya. Là-dessus vinrent les autres malades de l'île et ils furent guéris. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisima wakaja wakaponwa. On nous rendit des grands honneurs et à notre départ, on nous fournit les choses dont nous avions besoin, parole de l'Éternel. Nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi, basi tulipoenda wakatupatilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Pete la Yesu maboko makasi. Amen. Soko pete maboko makasi nzamba pambola yope makasi. Ukashangilia vizuri, Mungu akubariki pia vizuri. Oya pete milolo makasi nzamba tombola yope makasi. Yule ambaye anashangilia vizuri, Mungu amuinue tena zaidi. Tangu nzambe ya bengi Paul, wakati Mungu anamuita Paulo, tustangi na Acte des Apôtres chapitre 9, 15 à 16. Tumesoma ndani ya Matendo ya Mitume 9 15. Zambe alobaki na Paul, Mungu akamwambia Paulo, ke okotemwanyenga devant le roi, kwamba utanishuhudia mbele ya ufalme. Se sous attend ke okokoma na Rome, inamaanisha kwamba utafika Rumi. Men zambe amonisa kiete lolenge nini akokoma Rome. Lakini Mungu akumuonesha namna gani atafika Rumi. Comment il va arriver? Namna gani atafika? Zambe alobakite. Mungu akusema. Bien aimé dans le Seigneur. Ndugu mpenda katika Bwana. Dieu ne révèle pas tout. Mungu hafunua yake yote. Il y a une partie de ta prophétie. Kuna kipande ya unabii wako. Oye salaka le nom dit. Ambo haisemekake. Zambe akoloba nayo na kupambola yo. Mungu anaweza kuambia kwamba nitakubariki. Na kutombola yo. Nitakuinua. Na kumatisa yo. Nitakupandisha. Na kubalisa yo. Nitakuolewesha. Yeba ce n'est pas tout. Jua kwamba iko yote. Ezalaka na kote moko ya prophétie. Kuna kwaka ngambo moja ya unabii. Oyo Zambe alobakate. Ambo Mungu asemake. Zambe alobi na Paul. Mungu anamwambia Paulo. Ke akomema ye na Rome. Kwamba atambeba Rumi. Akotemwa devant le roi. Atamshuhudia mbele ya ufalme. Mais Zambe a révélé te comment il va arriver à Rome. Lakini Mungu akumfunulia namna gani atafika Rumi. Soki Zambe a révélé yo makambu nyonso. Kama Mungu anakufunulia yote. Tu n'auras plus besoin de la foi. Hautakuwa tena na haja ya imani. Or que la foi. Na japo imani. C'est la ferme assurance. Ni uhakika. La démonstration de quelque chose qu'on ne voit pas. Ni maonyesho ya mambo ambayo hatuoni. Bien aimé dans le Seigneur. Ndugu mpenda katika Bwana. Paul. Paulo. Pour que akoma na Rome. Ili afike Rumi. Akendaki na avionte. Hakuenda mndege. Akendaki comme l'homme libre. Hakuenda kama mtu aliye huru. Mais pour que akoma na Rome. Lakini ili afike Rumi. Paulo akendaki lokola prisonnier. Paulo alienda kama mfungwa. Akangami. Amefungwa. Lokola prisonnier. Kama mfungwa. Na bakraka. Na wanamfunga minyororo. Na kati ya prisonnier. Ndani ya wafungwa. Te azokenda Rome. Jai konenda Rumi. Bakolege na yeba prisonnier. Wale ambao wanamzunguka wafungwa wenzake. Bakanisa ki Paulo azalokola bango. Walizania kwamba Paulo iko kama wao. Parce que asa prisonnier. Kwa sababu naye ni mfungwa. Metika na bisa yo in shows. Lakini acha nikwambie kitu moja. Paulo azalaki prisonnier te lokola bango. Paulo hakukuwa mfungwa kama wao. Tu peux être lié par la chair. Unaweza kuwa umefungwa mwili. Ta chair est liée. Mwili wako imefungwa. Mais ta grâce n'est pas liée. Lakini neema yako haifungwe. Okosa la lié na maboko. Unaweza kuwa umefungwa mikononi. Les choses ne marchent pas. Vita viendeki. Batu bazumu na lokola prisonnier. Watu wako na kuona mfungwa. Metika na biso na tongo lelo. Lakini acha nikwambie jioni. La réalité. Kwa kweli. La prophétie de ta vie. Unabii wa maisha yako. Kokimoko te akokiko lié yako. Hakuna anayeifunga. Na bandiko banda na lingina banda kote ya Paul. Nianza sasa kuhubiri Paulo. Mayemi si Paul na tongo lelo. Ambia Paulo leo. Circonstance bimeli. Yala mboko na pitia. Zambe azo itilize yango. Mungu iko na itumia. Lokola nzela. Kama njia. Ya komema yona accomplissement ya oya lobaki. Ya kukubeba kumatimiliko yale ambayo alisema. Pika na loba na Paul. Acha niseme na Paulo. Paulo batu mususu bakenda Rome bafuta biye. Paulo wengine walienda Rumi wakalipa tike. Me iyo. Lakini wewe. Oko kenda Rome na frei ya gouvernement. Utaenda Rumi kubei ya gouvernement. Parce que un prisonnier. Kwa sababu mfungwa. Afuta kabiyete. Halipake biye. Azalaka na charge ya gouvernement oye kangie. Ina anakuwa wanamulipiaka government. Yangona liki
déclaré na tongo lelo. Problème osoleke la. Sida mboko na pitia. Eza canal. Hiyo ni njia. Oyo Nzambe utilisé. Ambo Mungu atatumia. Pour t'amener. Ili akubebe. À l'accomplissement ya incite le tamen. C'est vrai osonyo kwama. Ni kweli unateseka. C'est vrai osana problème. Ni kweli uko ndani ya shida. Mais problème na yo. Lakini shida yako. Ekeseni na ya voisin. Inapishana na ya jirani. Parce que oya yo. Kwa sababu yako wewe. Eza na lisakoli. Iko na unabii. Eza na nzela Nzambe kwa utilisé. Pour t'amener devant les rois. Il y a un peu de temps à Paul. On a un prisonnier qui est prisonnier. On a un célibataire qui est prisonnier. On a un chômeur qui est prisonnier. On a un malade qui est prisonnier. Dans prisonnement, on a un chemin. Il y a un maillot devant les rois. Parce que Dieu a dit, cet homme, il est un instrument qui a témoigné devant les rois. Mais canal ya kokoma devant les rois. Zambe a utilisé prison. Mungu akatumia. Et a déclaré na poko lelo. Ta situation. Il m'a dit. Eza canal. Oye moko fongoli. Pour kokomisa yo devant les rois. Ili akufikishe mbele ya ufalme. Amekina bana kote ya mtu moko. Anza kuhubiri mtu. Et je déclare ce soir. Na mimi natamka leo. Eza lokola bangonye. Hauko kama wao. Boko kanite. Hamufanani. Il y a d'autres situations. Kuna ingine hali. Kenzambe yo moko a provokaka. Aba Mungu analetaka. Pour nous amener. Ili tubebe. Et si kaya lobaki. Wanya yali semaka. Loba amene ela tanzoto. Amina ivae mwiri. Et Paul prisonnier. Na Paula ni mufungwa. Il est prisonnier. Amefungwa. Na kati ya park. Ndani ya park. Ya boato. Ndani ya mutumbu. Elongo na ba prisonnier mususu. Pamoja na wafunga wengine. Direction Rome. Na wako naenda Urumi. Mais Paul, lakini Paulo, na kati ya bato wana, ndani hiyo mashua, azalo kola ba prisonnier mususu te. Haiko kama wafunga wengine. Bakomi na kati ya mai. Wakafika ndani ya maji. Biblia lobi ezalaki na tempête. Biblia nasema kwamba kulikuwa dhoruba. Tempête beti. Dhoruba ikapiga. Et tangu tempête komi makasi. Na wakati dhoruba ilikuwa ngumu. Paul, Paulo, oya zani capitaine. Mwenye haiko hata muendesha hiyo bato. Oyo azan ni capitaine ya bateau. Haiko hata muendeshaji hiyo mashua. Ni commerçant. Haiko hata mfanyabiashara. Yende abandiko orienter capitaine. Niende akazaongoza muendesha mashua. Yende abandiko pesa ba orientation. Niende akazaongoza muendesha mashua. Pourquoi? Kwa nini? Parce que Paul azalaki différent. Kwa sababu Paul alikuwa tofauti. Yango ko mikuta. Ndio maana unajikuta. Oso traverser bato bazo ya kosenga conseil pana yo. Ni watu wako wanakaa kulomba shauri. Et parfois uko kikorienter mtu. Na unaweza ongoza mtu. Omoni esimbi. Unaona ina bana. Mepana yo makambo tikali makasi. Mekwako ingali ngufu. Eza signe komoni sa yo. Hiyo ni alama ambayo inaonesha. Problème on sana kati. Shida mboko ndani. Eza nselansa mbe. Ni njia ambayo Mungu aitilize. Iko natumia. Pour t'amener. Ili akubebe. Esika lobaki na yo. Alisema kwa yeye utafika. Loba mene Nzambe atombola yo. Sema mimi na Mungu akuinua. Yako tuzokuta Joseph. Ndio maana tuko nakuta Yusufu. Etake esclave kama vile mtumwa na ndako Potifari na nyumba Potifari mais esclave voya zo pambu sabato lakini mfungo ambaye kuna bariki watu cela veut dire cela wana esclavagisme yani mwanje ya utumwa cela kin cela ilikuwa njia oyo Nzambe aitilizaki ambao Mungu iko natumia pona komema Joseph ile abebe Yusufu devant le roi ya pharaon mbele mfalme mbele mfalme ya esana bitumba mususu kome la kabiso ndugu pena kuna vitu vingine atufikia esa canal est obligé par Dieu. On l'est là pour atteindre la gloire. Zambe longola yo ba distraction. Mungu akutoa hiyo ba distraction. Abi misona ba distraction. Akutoa nana kuzuba. Abi misela yo ba negligence. Akutoa nana kupuzia. Zambe yomoko a utilisé cela wana. Mungu anatumia hiyo njia pour t'amener devant le roi. Ili akufikishe mbele mfalme. Joseph. Yusufu. Azo sokola masani. Iko na sukula masani. Orke zalaki nzela. Kumbe ilikuwa njia pour que
koma devant le roi d'Égypte. Il a fait que mbele mfalme wa Misri. Na lobi na mtu moko na pokwa lelo. Naambia mtu moja leo. Na tongo ne porte que les réseaux ka mongongo huyo. Asubuhi wakati hata mboko nasikia hii sauti. Il m'a dit. Aliniambia. Situation jolekela. Hali mboko napitia. Essence là. Ninchia. Oye moko abongisi. Ambaye yebe kalitengeneza. Pour que sa prophétie. Ili kwamba unabii wake. Ela tansoto. Ivae mwili. Eso kontimi. Na kama unaamini. Na sana kontimba na tongo lelo. Iko na amini usubuhi ya leo. Oh ya lobaki. Kwa yale aliyosema. Eke koko kisama na vina hiyo. Inaenda kutimilika maisha yako. Loba amene elata usoto. Mimi na ivae mwili. Oza esclave lokola besclave nyoste. Wewe uko mtumwa kama wengine watumwa. Tongola loboko mobali likolo. Ina mikono mili juu. Oza esclave lokola besclave nyoste. Hauko mtumwa kama watumwa wengine. Naza esclave lokola besclave nyoste. Siko mtumwa kama watumwa wengine. Oko kiko deklare ozolo babitumboza nango. Unaweza tamka kwa vita ambayo unayo. Nasa esclave lokola besclave nyoshote. Siko mfungwa kama wafungwa wengine. Mengai. Lakini mimi. Nasa na force B. Niko na picha ingine. Ya profesi na ngai. Ya unabii yangu. Sela oyu na zole kela. Jia ambayo niko napitia. Ezo memangana kutana na ruwa. Iko na nibeba nikutanane na mfalme. E purke na kutana na ruwa. Na ili nikutanane na mfalme. Je dois passer par ici. Mina paso pita hapa. E tangu Joseph wakoti na prison. Na wakati Yusufa ningia gereza. Asa lokola ba prisonne nyosote. Haiko kama wafungwa wengine. Paske ye zanse la. Kwa sabu yeye ni njia tu. Turke akutana na ruwa. Ili akutanane na mfalme. Yangoba tu bako kiko bosa na hiyo. Ndio maana watu wanaweza kusahau. Paske prison batie yo na kati. Kwa sabu gereza mbona kutia ndani. Esa prison prose bakanga kabatu yo ruwa za. O ruwa kangi. Mi gereza mbona wanafungaka watu ambu mfalme epeke amefunga. E purke obima na prison wana. Na ili utoke mwayo gereza. Ifo loto. Autorisation ya roi. Inomba mfalme epe kia rusu. La grandeur de ta destinée. Ukubwa mwelekeo wako. Eko mema yona nsela. Itakubeba munchia. Oye kukutanisa yona oyo zambe lobaki. Amete kukutanisa yala mbo mungu alisema. Yagona so deklare na poko lelo. Romana niko na temka subu ya leo. Ke yo osalo kola bangote. Kwamba wawe huko kama wao. Tombola maboko mibale praso sali. Ina mikono miri juu kwenye huko. Deklare na zalo kola bangote. Temka kwamba wawe huko kama wao. Na salo kola bangote. Siko kama wao. C'est vrai. Ni kweli. Tonso nyoko ama biso nyonsi. Tuko nateseka shie vote. Tonsaba locataire biso nyonsi. Shie vote ni wapangai. Tonsaba celibataire biso nyonsi. Shie vote ni wasimbe. Metoke seni. Lakini tunapishana. Pourquoi? Kwa nini? Paske ngana sana promesse. Kwa sabu mimi nina ahadi. Ensela na zole kela. Shie ambo niko napitia. Esa sheme. Ninjia. Ya kumemangai. Ya kunibeba. Na komplisema ya promesse. Kutimilika ya ahadi. Tombola luboko na pambula yo. Inua mikono mili juu nikubariki. Tombola luboko na pambula yo. Inua mikono mili juu nikubariki. Leo Nzambe atininga pona mtu mmoja hapa. Leo Mungu amenituma kwa ajili ya mtu mmoja hapa. Tombola luboko mobali likolo. Inua mkono wa kuume juu. E comment un prisonnier? Na namna gani mfungwa? Commence à orienter un capitaine. Anaanza kuongoza muendesha mashua. As an experience te. Yeah, how na ujuzi. Na so declare likolo na yo. Niko na tamka juu yako. Malegre bitumbo sole kela. Ingalau vita mboko napitia. Liloba na Nzambe. Neno la Mungu. Grace ya Nzambe likolo na yo. Neema ya Mungu juu yako. Bakoki jamais kuetufe yango. Wata uweza kuizimisha. Loba na kompo na Yesu Kristo. Neema kwa jina la Yesu. Na kokoma na destination. Nitafika kwenye mwelekeo wangu. Loba eyao. Eyao. Makambo na zole kela. Yote ambayo niko napitia. Essence la. Ni njia yako mema ngai. Ya kunibeba. Na kutana na le roi de roi. Kutanane na mfalme wa wafalme. Rakama. Je, unaweza simama kwenye huko wa mama? S'il vous plaît, telema. Simama. Oyebi yo. Unajua wewe? Sokeza la kabitumboza na ngote. Haingekuwa vita yenye uko nayo. Melo matiti masoyo matiti na makambo zaba. Na haunge pandaka pia mwa ngazi ya Mungu ambako ndani. Cela veut dire qu'on comprendre que. Yani utaelewa kwamba. Il y a d'autres problèmes eko komela yo. Kuna ingine matatizo inaweza kufikia. Ezanse la Nzambe abongisi. Ni njia ambayo Mungu ametengeneza kabisa. Pour que ukutane na le roi des rois. Ili ukutanane na mfalme wa wafalme. Et c'est là oyo. Na injia. Watu bazomona Paulo azana prison. Watu wako naona Paulo uko ndani ya gereza. Bazomona Paulo akangami. Wanaona Paulo amefungwa. Asa humilié. Anazaraulika. Kombe no mtetea kwa kangama. Namna gani mtu Nzambe na yasa laki wapi? Mungu wake alikuwa wapi? Orke ba yebite. Kumbe hawajui. Paulo azana lisakoli. Paulo iko na unabii. E pour qu'a koma na ro.
Rome. Il y a fiqué Rumi. Ils font cela ou n'en est là. Il y a un chien doit pitié. Et puis le lobby n'a qu'à tia maï. La Bible n'a c'est ma kati katia maï. Ma koutani na bitumba. Waka koutana na vita. Ma bungi si biloko nyons. Waka poteza viote. Mais à cause ya Paul. La kiri kwa sababu ya Paulo. Batu bazala ki sauve. Watu waliokolewa. Na déclaré na poko lelo. Nina tamka leo. Na tongoi. Kwa hiya subuhi. À cause ya prophecy. Kwa sababu ya unabii. Ya promesa nzambe na vina yu. Ya ahadi ya Mungu maisha yako. Oko biki sabato baza pembeni na yu. Na ponyesha wenye oko pembeni yako. Loba amen. Sema mina ni ubiri vizuri. Na deklare li kolona iyo. Na tamka juu yako. Watu yu sana kati. Yale mboko napitia. Eko zindate. Haita zama. Paske yu sana kati. Kwa sabu wewe uko ndani. Osana profesi. Na uko na unabi. Osana promesi. Uko na ahadi. Akose de ta presence. Kwa sababu ya uwepo wako. Watu nyusto bako koma na destination. Watu wote watafika kumwelekeo. Akose ya Paul. Kwa sababu ya Paulo. Watu zindakite. Hiyo mashua ikuzama. Biblia lobi na Biblia inasema wakomina ile ya Malta wakafika kwenye mto Malta bafila shua wale ambao ni washenzi bayambi bango wakaopokea malamu bapeliseli bango moto wakaopokea kwa kishia na moto Biblia lobi na Biblia inasema tangu moto zopela wakati moto iko na waka watu bazoya kwa bakisa koni watu wako na kiongeza kuni kuke moto ebo manate ili moto sizimike chaque mtu azoba kisa koni kila mtu iko naleta kuni probleme za lakite hakuna shida metango komituru ya Paul lakini wakati ilikuwa Paul alingi ashofe anapenda aokoe Biblia lobi Biblia inasema serpent nyoka etiki batunyoshi ikaacha watu wote esotele Paul ikarukia Paulo tikana bisa yo acha nikwambie ezama kamsoso hizo komela yo kuna vitu vingine vinakufikia yo mkozomi tu na pourquoi kakangai wewe unajiuliza ni kwa nini tu mie tikana bisa na tongo lelo acha nikwambie asubuhi ya leo a cause ya grandeur de ta destinée ni kwa sababu ya ukubwa wa mwelekeo wako Samson Samsoni azalaki na tata na yeye na mama na yeye alikuwa na baba yake na mama yake mais lion lakini simba ebimela tata na yete haikutokea baba yake ebimela mama na yete haikutokea mama yake ebimela kaka Samson ilitokea tu Samson ezabi tu mamshusho elandaka yo kuna vita nyingine na kufuataka c'est à cause ya place au jokende ni kwa sababu ya mahali ambapo unaenda yako declare na poko lelo na mimi nakutamka asubuhi ya leo atabundishio hata kama watakupiganisha kuarete yo na zelate hawatakusimamia munjia loba fire moto loba na kompona Yesu Kristo sema kwa jina la Yesu Vitumba nyos vita yote oye zobu nisakaka ngai ambaye kona nipiganisha eko arete ngai te haita nisimamisha na kokoma na Roma itafika Roma eko arete ngate haita nisimamisha yo lion ya kindoki wewe simba ya uchawi otiki batu nyoso famili unacha watu wote wa jamaa otiki tata na bisho unacha baba yetu otiki mama na bisho unacha mama yetu otake ngai unanishambulia tu kwa sababu unajua na sana mission niko na mission ya kudeliver Israel ya kukomboa Israel yo wewe osana mission huko na mission ya kulongola libota na yona soni ya kuondoa jamaa yako muhaya c'est la raison pour laquelle ndo maana osa toujours attaquer unashambuliwaka tomboli loboko na ngali kolo na mkono wangu juu hata atake yo hata wanakushambulia kuarete yote hawata kusimamisha lakini na loba na serpent nenda kuzungumza na nyoka oye tangio na loboko amena kufunga kumkono eko poma yona ile ya Marte te haita kuya mkisima Marta yo okokoma na Roma wewe utafika Roma loba fa sema moto loba na kokoma na Roma sema nitafika Roma loba malekre atake inga lao kusambuliwa na kusuke la nanzelate sitaishia munchia hata bitumbe landingai hata vite na nifata hata malade landingai hata magonjwa na nifata na kokoma na Roma nitafika Roma paske imati kwa sababu aliniambia na kutemwanya ye nitamushudia mfalme roi mbele ya ufalme serpa ya Marte nyoka ya Malta nyoka ngai nisikie atusimiga na loboko watu wananishika kumkono sala ngai lokote hautanifanya kitu tumboli loboko na ngai na inua mkono wangu akalite de l'homme de Dieu kama mtu wa Mungu yeye kutekelea likolo ya vina hiyo kuja kutamka chama chako retena nselata hautasimamisha munjia kusanga mene moto pela lipa mina moto iwake loba na kompona Yesu Kristo sema kwa jina la Yesu osaliere umefanya kosa parce que kwa sababu ilimati aliniambia na kutemwanyia
témoigner devant les rois. Paul a tout ni. Na Paul a kauliza. Awa toza wapi. Papa tuko wapi. Bayebisi Paul. Wakambia Paulo. Toza na ile ya Marte. Tuko Melita. Toza na ile ya Marte. Tuko nana kisima Melita. Paul wa kanisi. Paulo akakumbuka. Tege nani unakomi na Rome te. Kinzi siafika Roma. Na kukufa na Marte te. Sita kufia hapa. Na likina tu na mtu moko. Na tauliza mtu moja. Toza wapi. Tuko wapi. Akore no langai. Hata kunijibia. Na sa celibataire. Miko msimbe. Ena deklare. Na mina tamka. Tege na nobali te. Kisa uya olewa. Tengo kufa nzate. Kisu kufia hiko. Na likina tu na tatoi. Na ena uliza na tau. Toza wapi. Tuko wapi. Akoye misangai. Hata niambia. Nanu na boti te. Sia za. Tengo botite. Na kisha uye zaa. Ala kayo. Tengo kobota. Kombo tazaa. Tenge okufa eza. Kisi ukufe haiko. Tombo na loboko na sakula. Ina mikono mikini tatu. Wewe. Oko kufe la nanzelate. Hauta kufia munjia. Maboko na yoye matalikolo. Mikono yako ipande juu. Loba lokola mtu aliboma. Sema kama mwenda wazimu. Loba na kukufa na nzelate. Sema sita kufa njiani. Na kukoma na Roma. Nitafika Roma. Destination angai. Mwelekea wangu. Nakutana na mpere. Nifikutanane na wafalme. Roma. Roma. Wako yamba Yesu. Watapokea Yesu. Yoserpa ya nzela. Inyoka njiani. Oko sala angai loko te. Hautanifanya kitu. Loba mane moto pela. Sema mina moto iwake. Loba fa. Fire. Loba serpaya wapi? Ya Malta. Serpaya wapi? Ya Malta. Eko salanga eloko. Te. Ili tati. Alikuambia. Serviteur. Mutumishi wangu. Se levera. Atainuka. Ili montera. Atapanda. Itenge na no montete. Na kiza uya panda. Itumba ya 2023, ya 2024. Vita 2023, ya 2025. Ya 2030. Eko bomba yo. Te. Rikamandara bro city. Osa chef de division. Wewe ni msimamizi wa division. Uko comptable. Superviseur. Uko superviseur. Mais il t'a dit. Lakini alikwambia. Je rendrai ton nom grand. Kwamba nitafanya jina lako kubwa. Mimi namboko yo mtu ayebi yote. Lakini mwa mtu hakuna mwanakujua. Je déclare. Sasa mimi natamka. Ama qualité de l'homme de Dieu. Kama mtu wa Mungu. Afake oko mandenge alobaki. Mbele afike kiza alisema. Tumba ya nzela. Vita ya jiani. Afoko ma général. Mbele ufike jemadari. Afoko ma médecin renommé. Mbele ukue mganga. Eko poma yote. Aita Loba feu, moto. Loba feu, moto. Loba na kompo na Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Serpa ya Marte. Nyoka ya Maliti. Oko po mangate. Hautaniua. Nasa iminize. Mimi ni me. Iminize. Qu'est-ce qu'on dit en Swahili? Nazali. Nazana immunité contre la venin du serpent. Nimekingwa. La parole de Dieu sur moi. Et puis il y a immunité. Yani attends qu'il y a betting a flesh. Hata na kosala lokola na koi. Mais na kanisi lisakoli. Lakini na avance. Na mbele. Sema moto. Okomana lokola na tombe ya fire. Utona kama na nguka. Okomana lokola na peli. Utona kama na gonzo. Okosela lokola. Lakini utagonzo. Na kukufela na zela. Sita kufia munjia. Loba feu. Sema moto. Loba nga fireman. Sema mimi mtu wa moto. Nazai immunize. Nimekingwa. La parole de Dieu sur moi. Neno la Mungu juu yangu. Nilikoloba na kukufela na zelate. Inamaanisha kama sita kufia njia. Na honorable. Niko mheshimiwa. Afuka ngangai. Mbele unifunge. Ifotanga constitution. Naomba usome kwa sheria. Sema moto. Lona iloba. Mbingu lisema. Afala kumplisema. Mbele kutimilika. Ya insiti l'éternel. Ya yale Mungu alisema. Jamais kukufela na zelate. Siwezi kufia njiani. Niko kutombo na maboko mibale plaso. Je, unaweza inua mikono miwili juu? Loba na kopo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Na kukufela na zelate. Sita kufia njiani. Na kukoma na Roma. Nitafika Roma. Na kukoma devant le roi. Nitafika mbele ya mfalme. Na kukoma libosoba president. Nafika mbele ya rais. Na kuparticipe na basware na bango. Nitahudhuria kwa masware yao. Tukobeta na bango masolo. Tutapiga nao habari. Tukosinye makontra na gouvernement. Tutasaini makontrakt na government. Na kufoyashe. Nitasafiri. Na konte ya gouvernement. Na konte ya government. Esoko zontima. Na kamu kona amini. Je libère cette grâce. Na achiria iyo neema. Je libère cette grâce. Na achiria iyo neema. Na loko liyo. Na kudondawa. Na liste ya batoba kukufela na nzela. Ndani ya uroza wala mwata kufia njiani. Mwesanga mene na tea. Nipe ya mina vizuri ni ubiri. Loba mene lole tombo na yo. Sema mina lole kuinue. Metangwa sana serpent. Sasa wakati kona nyoka. Na lo
Mumukonayake. Les gens commencent à interpréter mal la présence des serpents dans le boko à Paul. Watu wakaanza kutafsiri vibaya nyoka kumukono ya Paulo. Problemo sana ngo. Wakasema huyu. Batu basiba lobi nenge balobi. Watu wameshasema gizo wametaka. Sambia tikio. Mungu amekuacha. Kozana kindoki. Huko na uchawi. Basiba lobi. Watu wameshasema. Lakini nataka kuambia kutoka kwa Bwana. Mwana na bilaka. Wewe mtu mtoto hadi. Kosole kala ba problem. Wakati kunapitia mashida. Koyoka maloba batute. Usisikie maneno ya watu. Concentre toi. Wende kuwa makini. Concentre-toi. Uwe makini. Na kuachite loboko na yo. Na kutikisha mkono wako. Devant le feu. Mbele ya moto. Hata balobe usamshumuke. Hata wanasema uko mfanya zambi. Kanda ya zambi. Hasira ya Mungu. Itika batu nyoshi. Iliacha watu wote. Ilatika kayo. Inakufuata tu wewe. Kanda bangote. Usiwafuate. Hata balobe usandumba. Hata wanasema uko kaaba. Balobe usana kisu. Wewe uko na dao. Balobe usimbi loshi. Unasema unaingia mloshi. Kanda bangote. Usiwafuate. Concentre-toi. Wewe jikuwa makini. Ndani ya maombi. Na majene. Ndani ya mafungo. Na retraite. Ndani ya mafungo. Usiwafate. Come on, Daddy. Loba mene zambia tombo la yo. Sema mina Mungu wa kuinu. Yemi safuose na kolanda yote. Ambia jirani sita kufata. Na koyoka yote. Sita kusikia. Na komi konsantre. Nita kuwa makini. Likolo ya likamboi. Jia ikitu. Esi minga na loboko. Ina nikuwa kumukono. Kumbala loboko mobali likolo. Ina mkono kumeju. Wapi umona serpent. Nuan mwenyoka. Wapi. Wapi. Umona serpent. Umeona nyoka. Esuwa mtu na loboko. Imulume mtu kumukono. Serpent suwa ka mtu na lokolo. Nyoka inalumaka mtu kumuguu. Me oya Paul. Lakini ya Paulo. Eye na loboko pourquoi? Inakuwa kumukono kwa nini? Uzuma natema kambo kome la kayo eza etrange. Haujua aone kama vita mambi na kufikia kabisa ni vya inchi. Soko betili mtu masolo. Ukapigia mtu habari. Alobi ambo. Nasema ah. Makambo boye salaka. Hii vita hivi inakuwa. Serpent suwa kanena mtu na lokolo. Nyoka inalumaka mtu kumuguu. Ya loboko ndenge nini? Me kumukono ae. Omoni probleme zuwa ya na intenso ya koridi. Unaona shida iko nakuja tu ili kwambi kuzalilisha. Oyebi pourquoi? Unajua ni kwa nini? Oyebi te. Haujue? Esimiende na loboko. Inamgusa nje kwa mkono. Etiki lokolo. Inaacha mguu. E batu bakomi koloba. Na watu wakaanza sema. Pourquoi? Kwa nini? Serpa yebaki. Nyoka alijua. Que la bénédiction de Paul. Kwa mabaraka ya Paulo. Sifa ya Paul. Sifa ya Paulo. Ezande na maboko na yeye. Iko nje kwa mikono yake. Tomeno eza la kale prisa take na vina yo. Umeni ambaye napiganishwaka sana maisha yako. Tomen. Ngazi. Oeza la kale prisa take na vina yo. Ambaye napiganishwaka sana maisha yako. Eza li domene oyo zambea prepare ku explose sa gloire. Ni ngazi ambayo Mungu anatayarisha kuwatosha utukufu wake. Soko mwini mariage za take makasi. Ukona ndoa inapiganishwa sana. Loba mariage na yo. Jua kwa ndoa yako. Zambea prepare angolo kola instrima ya gloire. Mungu ametayarisha juu ya chombe ya utukufu. Soko mwini kobota na yo. Ukona kuzaa yako. Ezata. Inashambuliwa. Loba yo okobota Samuel. Jua kama wewe utazaa Samuel. Eloko nyuso satana atakaka. Kila kitu ambacho shetani anashambulia. Oya saka please combat. Hala mimi napiganishwa sana. Si meloko wada. Uchukue hiyo kitu. Na kuare saka she. Utukufu iko ndani. Amen. Pasanga mene na teya malamu. Mipi amina nzuri ni bariki. Le diable yebi. Shetani anajua. Ke Paulo. Kama Paulo. Maboko na ye. Mikono yake. Ta imposa kalikolo ya batu. Jua natiaka juu ya watu. Eba tu babiki. Na watu wanapona. Metela badiku watake maboko. Sasa kanda shambulia mikono. Serpa. Nyoka. Zipe. Iyo nyoka. Asui Paulo na loboko. Akaluma Paulo kumukono. Watu badiku tala Paulo. Watu wakaanza wana Paulo. Wamo nanenge akokweya. Waone ginzi atanguka. Bible lobi. Biblia nasema. Bazelaki lonta. Walingoja sana. Paulo azalaki intact. Paulo alibaki yule yule. Ezana batu bazozela. Kuna watu ambao wako wanangojea. Vina yo epanzana. Maisha yako isambaratike. Na declare na poko lelo. Lakini atamka asubuhi ya leo. Kozela lota. Watangojea sana. Yoko zala intact. Wewe utabaki yule yule. Kozela lota. Watabaki sana. Ner na yo. Wale wanakuchukia. Na yo. Roho yako. Kozala intact. Itabaki na afya njema. Loba fa. Sema moto. Bakozela. Lonta. Bakozela. Lonta. Etangu bazozela. Na wakati wako nangochea. Le serpent. Iyo nyoka. Oyo batinda ki abo mapie. Ambo alituma auwe Paulo. E Paulo atingi anigisi loboko. Na Paulo akatikisha mkono. Serpa kwa ina moto. Nyoka kangukia mumoto. Serpa akufi avant Paul. Ana nyoka kakufa mbele ya Paulo. Je declare. Na tamka. Ama kalite de l'homme de Dieu. Kama mtumishi wa Mungu. E loko batinda ki abo mayo. Yote aliyotuma ikuwe. Eko kufa avant yo. Itakufa mbele yako. Serpa ya maladi.
nyoka ya magonjwa, serpent ya échec, nyoka ya kushindwa, serpent ya pauvreté, nyoka ya umaskini, itakufa avant you, itakufa mbele yako. Loba feu, sema moto, loba na kompo na yesu, sema kwa jina la Yesu, serpent nyoshe, nyoka yote oyo batindaka ambao alitumaka pour que bomangai ili niue, ekokufa vangai, itakufa mbele yangu. Ngola maboko mibale likolo. Est-ce qu'on zonti? Je huko naamini kwamba hii nyoka ambayo umetuma ili kuue itakufa mbele yako. Inua mkono wako juu nikubariki. Nyoka ilikufa mbele ya Paulo. Nyoka ilikufa kabla Paulo akufe. Nyoka yote mnyumba yako. Nyoka yote mkazi yako. Nyoka yote muafya yako. Naenda kutamka atakufa mbele yako. Mandatere yaliua yule aliyetuma kifo, amfoye yaliua yule aliyetuma kifo, akokufa avayo, atakufa mbele yako. Ukomona liua na yeye, utaona kifo yake yoko tika la debu, na wote baki unasimama rendezvous na kukutanana. Ukokoma devant le roi, utafika mbele ya mfalme. Declare na poko lelo, natamka asubuhi ya leo, le serpent de ta famille, kama nyoka jamaa yako, le serpent de ton travail, nyoka ya kazi yako, akokufa avayo, inaenda kufa mbele yako. Pesanga mbele serpent, nipe amina nyoka ikufe. Pesanga kwa na moto, nipe amina kula imu, loba mbele moto tumbaye, sema mame na moto imulunguzo, loba mbele aplique crise, sema mina zimie, loba mene akwea, sema mina anguke, loba mene akufa, sema mina akufa, loba na kompo na Yesu Kristo, sema kwa jina la Yesu, serpa ya Marte, nyoka ya Malta, ekopo mangate, haita niua, meoko kufa vanga, lakini utakufa mbele yangu. Amen. Eko sala nini? Eko kufa vanga. Eko sala nini? Eko kufa vanga. Wako na ngojea wanja ukufe, lakini Mungu ameniambia kwamba hiyo nyoka walituma tuita kufa mbele yako. Loba eyao, sema eyao, leo moto inawaka, nyoka ya eshek, ya kushindwa, ya maladi, ya magonjwa, utakufa mbele yangu. We nyoka, kidudu ambaye ni nyoka, kichaya ambayo ni nyoka, leo uko na nguku, uko na kufa, utakufa mbele yangu. Sema amina, Mungu akuinue. Bosombela nga microphone mususu. Nuzie ngine microphone. Loba mene zambia tombola yo. Sema amina, Mungu akuinue. Esko ko tombola maboko mibale likolo. Je, unaweza kuinua mikono miwili juu? Serpanyos, nyoka yote. Oyo batindi po bo mayo. Ambao umetuma ili kome kuwe. Akokufa avayo. Atakufa mbele yako. Je déclare. Natamka. A ma qualité de l'homme de Dieu. Ama mtu wa Mungu. Jamais kokufa la nanzela. Hautakufiaka munjia. Okosili sa classe. Utamaliza masomo. Okopala. Utaolewa. Okozwa musala. Utapata kazi. Okozwa mbongo. Utapata pesa. Okotonga ndako. Utajenga nyumba. Okovoyager. Utasafiri. Okonuna. Utazeka. Okomona bana ya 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 bana na yo ena declare na poko lelo jamais yoko kufa na zela ama qualité de l'homme de Dieu liwa nyonsh ya kopoma yo na zela na keko poma yango na keko poma yango na pomi malate wana na pomi probleme wana par l'onction du Saint-Esprit na pomi yango etango pomi yango batu bazeli batu ba changer langage. Je déclare ce matin bato bazako zela soni na yo kala mingite bate ko changer langage surtout voisin ya sima ako changer zela oko sombe la ye lupango na ye pesanga mene moto pela pesanga mene moto pela sema
Pesanga mene motopela. Loba bako changer langage. Loba bako changer. Basaki ko loba sa musumuki. Walikuwa sema ni mufanya zambi. Aza musumuki. Ni mufanya zambi. Aza musumuki. Oh ni mufanya zambi. Aza musumuki. Oh ni mufanya zambi. Mais lakini balobi cet homme. Wakasema huu mtu. Il est Dieu. Ni Mungu. Ce n'est pas une humain. Haiko mtu huyu. Est-ce qu'ils ont menti? Je walidanganya? Non. Apana. La Bible déclare. Biblia nasema. Vous êtes de Dieu. Kwamba nyinyi ni miungu. Mais vous mourrez comme des hommes. Lakini mko nakufa kama watu. Yo. Wewe. Na likambo ye bimeli yo. Kwa shida mimi nakutokea. Zambe ke komi moni sana degre moko. Mungu anakujionesha mungazi moya. Oyo batu bake ko découvrir ton vrai identité. Amba watu wanaenda kuelewa nani yako ya kweli. Ba comprendre que watelewa. Tu n'es pas un homme ordinaire. Hauko mtu wa kawaida. Mais yo za mtu nzambi. Wewe huko mtu Mungu. Loba mtu nzambi. Sema mtu Mungu. Batu basako kanisa yo za master. Walikuwa na sana huko tu mtu. Batangana yo na batangana yo. Batanga na yona enano, batanga na yona kolezi mwanga, batanga na yona kinyumba, bazwa yo enome ordinaire. Mena tango yona zote ya, bate kote kufri, ton vrai identité, ke yo sa lokola tout le monde te. Na déclaré boy, si tu ne manifestes pas l'onction, la puissance, les gens ne vont respecter yo. Kama hauonyeshe upako na nguvu na mamlaka watu hawatakuheshimu. Soko lingi batu ba respecte yo. Kama unapenda watu wakuheshimu. Moni saba ngoke ozalaka na nzambi. Waonyeshe kwamba uko na Mungu. Nzambi azalaka ya malobate. Mungu wakwake wakusema sema. Menzambi amonanaka. Mungu anaonekanaka. Tangu bitumbe kuti mutu. Wakati viti na kuta mutu. Pesanga mene moto pela. Sema mina nzuri moto yote. Esko liki batuba respecte yo. Sema unapenda watu wa kwa shimu. Me agite agite. Lakini tikisa loboko. Tikisa. Serpa wane kwaya. Hiyo nyoka yanguke. Manifeste l'onction. Onyesha upako. Batu bako zela. Watu watangochi. Etangu bako mono bimina likambo wana. Na wakata tono natoka moyo shida. Na mama na bino. Na mamako. Akotosa yo. Hata kwa shimu. You know mikono miwili tu. Batu balobia sana ni? Watu wakasema kwamba ni Mungu. C'est ça son identité. Obi sa oyu. Huyu huyu. Mutu te. Huyu haiko mtu. Azanzambi. Ni Mungu. Le Dieu de mon père. Loba papa agrafe na agrafe. Baba kazia. Lelo na kanela kio. Leo nilikukania. Loba agrafe na agrafe. Baba kazia. Tombo la place ozali sala loboko boy. Ina mkono mchu. Na bamba oyo ya panzi. Nikupige sasa ya mumbavu. Tomona loboko bo. Eh. Oyo korate yote. Hii sikuswate. Bayambaki bango waliwapokea libanda inch ba prisonnier wafungwa. Yeye metangu polo ashite. Lakini wakati polo alitikisha mkono. Liwe kui na moto. Kifa kanguka mkono. Liwe kufi. Polo a tell me, batali polo, batali polo. Bible lobi baseli lonta. Bible sema kangoje sana. Aza intact. Iko yule. Balobi oyu mutu nzambi. Huyu ni mutu Mungu. Nini basali? Nini wakafanya? Balongoli bangoli banda. Wakawatoa nje. Balobi bokota nanda. Akawaambia muingie nyumbani. Naza ko declare. Niko natamka. Atoba ndaki na humiliation. Atulianza na mazara. Le Dieu de Manuel. Mungu wa Emmanuel. Akekotosisha hiyo. Anaenda kuheshimisha. Gloire oyo bungisa. Utukufu. C'est possible, Zonga. Est-ce que na zote ya Emmanuel? Est-ce que na zote ya Emmanuel? Na déclaré poye. Na tanka ifi. Yo mutubaza ko yamba yo libanda. Wewe bali kwa nakupokelea inchi. Tae koki. Wakati nene. Okokota na salon d'honneur. Utengia musaluni. Bakokoti sayo. Watakuingiza. Yaya manifeste l'onction. Onyesha upako. Manifeste la puissance. Les gens. Watu. Bakoto sayo. Watakuheshimu. Le Dieu de mon père. Likambo komeli. Kitu ambayo nafikia. Problème au sanango. Shida moko ndani. Zambe a provoqué yango. Mungu iko na ileta. Pour que allongi sayo. Bila kushindishe. Batu bato sayo. Watu wako heshima. Loba amen zambe a pambola. Sema mimi na Mungu akuinue. Batu basali nini? Watu wanafanya nini? Bakoti sena kati. Wakamuingiza. Selone. Eloko wa misatu. Ya tatu.
babungisaki biloko nyonso walipoteza vyote na mai mumai me bible lobi lakini biblia inasema babimaki wana walitoka pale bato amboka wana watu hao muchi bapambuli bango wakawabariki na vitu eloko babungisa kwamba yote waliopoteza barikiperaki yango wakaichukua tena na declare na poko lelo natamka asubuhi ya leo kobela tension te usiko igonja pressure oye bimakande zonga ka wala bena endaka njoo narudia e gloire na utukufu ya ndaku ya mibale na nyumba ya pili eko salama kasi koleka ya liboso utukufu kushinda ya kwa déclaré oye bunga ki ekosonga Emmanuel Evanda Kimia Emmanuel ka Kimia bisi samaki place na yeza la kamai kwenye anakuanga ni mumai loba fire fire loba oyo na bungi saki yale niliyopoteza na koluka yango na maite sitetafuta tena mumai mais l'onction de Dieu upako wa Mungu la puissance uwezo ekosongi selangai itanirudishia hiyo kaka place ba finga ki wenyewe walinitukana bakotosa ngai wataniheshimu loba feu sema moto Matisa mongongo faya Vandisha sauti moto Loba na kompona Yesu Kristo Sema kwa jina la Yesu.